vibanga ambavyo inatibwa mipango. TK Master Twisila Kisinda atoka kwa speed. Wow mguza msemaji TK Master akaruka kiunzi kile akambia lala huko chakuletea na mtu kutoka kwa na mwekia sasa. TK Master Twisila Kisinda atoka kwa TK Master sasa best man ndio kondoka kwa kasi kama mtu pepo TK Master kwa kama yomba kule amesaidiza na mchezo kwa sekali ya tena. TK Master! Hatimaye Twisila Kisinda amejigubwa sana, amejisaji sana kupata bao. Hatimaye anamuuza Tanzania wa zamani. Juma Kaseja Odero kucheza penalty. Twisila Kisinda kwenye boxi Twisila chasa bado Twisila